impeachment ikifanyika, Ruto unaenda. Hey, hawa. Ruto unaenda. Na utaacha kutumia Wakikuyu wenzetu kama pet. Unawatumia kama pet ama ng'ombe yako. Nasema nani Kimani Ichung'wah ndio unamtumia. Wakiona akina Sabina Chege. Wazazi wetu wanaamka asubuhi watokeleze. Wende wapigwe na ba. Ma wanaenda kupigwa na ba ya asubuhi yote. Wanaenda kupigwa asubuhi yote na ba, baridi. Hiyo ndio kitu wenye wanajaribu wachune hiyo majani chai. Lakini wae point Ruto, unaamua kuumiza wazazi wetu juu hiyo majani chai. Unapunguza pesa yenye walikuwa wanapata. Hiyo kitu inatuma sana kama wazazi wetu wanaumizwa hivyo. Na ama katesi na kuambia wenye umeamua kuwaleta watuumize watu wa Central. Haitawezekana. Mimi nakwambia utaenda. Mimi si ufaulu, si faulu kuona wazazi wetu wakiumizwa. Mimi naumia sana kuona wazazi wetu wakiumizwa. Unatuumiza sana Ruto. Atapita, atapita. Mimi nashangaa kama mtu wa Central niliamuka asubuhi nikuchague. Lakini unaamua kutuumiza. Lakini unaamua kutuumiza kama watu wa Central. Naitwa Kagekoni, lazima nikugodha kugodha. Sasa nataka niongee mambo ya Kashago impeachment yenye wanataka kuleta Central. Ni high time watu wa Central tusimame kama kitu kimoja. Watu wa Central tunasimama kitu kimoja. Hatuwezi itikia mtu wetu rigadhe akimbizwe. Hatutaki mlima iguzwe. Iguze mlima. Mlima haifai kuguzwa. Mnatukibiza sana. Baka tunashindwa kujinini. Kujiongelea. Rigiji ameamua kuongea ukweli. Lakini anaamua kukimbizwa. Mimi nashangaa ni high point kwa nini? Na sisi ndo tulipatia huyu president kura. Lakini ameamua kugeuka Wakikuyu. Na umetugeuka mapema na umesahau sisi ndo tuliamka asubuhi. Kama Wakikuyu. Na kuambia bado utarudi tu. Na nimekuambia hiyo impeachment ikifanyika, Ruto unaenda. Hey, hawa. Ruto unaenda. Na utaacha kutumia Wakikuyu wenzetu kama pet. Unawatumia kama pet ama ng'ombe yako. Nasema nani Kimani Ichung'wah ndio unamtumia. Wakiona akina Sabina Chege au ndio unawatumia. Lakini sioni ukifaulu kwa Central kutumia watu wengine. Majani chai the same way. Umefanya Kashagwa asiweze kuongea juu hiyo majani chai. Na majani chai ndio kilimaji ya Central. Hiyo ndio kitu yenye tunapata nayo upato kutoka Central. Na umeamua kuangamiza. Umeamua kuangamiza Rigathi Gachagua sababu ya kuongelea watu wa Central juu ya majani chai. Hiyo kitu imefanya utumize sana. Na ninakuambia utaenda ukiendanga juu ya hiyo majani chai. Hiyo kitu inatuma sana. Wazazi wetu wanaamka asubuhi watokeleze. Wende wapigwe na ba. Ma wanaenda kupigwa na ba ya asubuhi yote. Wanaenda kupigwa asubuhi yote na ba, baridi. Hiyo ndio kitu yenye wanajaribu wachune hiyo majani chai. Lakini wae point Ruto, unaamua kuumiza wazazi wetu juu hiyo majani chai. Unapunguza pesa yenye walikuwa wanapata. Hiyo kitu inatuma sana kama wazazi wetu wanaumizwa hivyo. Because hiyo ndio upato yao. Hiyo ndio iliwapeleka nyumbani na hiyo ndio ilitusomesha. Lakini saizi mimi naona wazazi wetu wanaumia sana. Wamepunguziwa majani chai na ilikuwa inauzwa fifu kutoka 70 saizi inakuja ni 40. Hiyo kitu inatuuma. Bonus Ruto, umeamua kuumiza watu. Na ama katesi na kuambia wenye umeamua kuwaleta watuumize watu wa Central. Haitawezekana. Mimi nakwambia utaenda. Mimi si ufaulu, si faulu kuona wazazi wetu wakiumizwa. Mimi naumia sana kuona wazazi wetu wakiumizwa. Nikijia akiamua kutuongelea, unaamua kumuumiza. Ninashangaa sana. Barabara zetu mimi naona ukijaribu. Ukikataa kutujengea, ndio maziwa zetu ziweze kuuzwa. Unatuumiza sana Ruto. Atapita. Mimi nashangaa kama mtu wa Central niliamka asubuhi nikuchague. Lakini unaamua kutuumiza. Lakini unaamua kutuumiza kama watu wa Central. Mimi nakwambia Rigiji, nakwambia Ruto, wachana Rigiji akuje on the ground atuambie ukweli wenye unamuumiza naye. Unamuumiza sana. Na ninakwambia hiyo majani chai ni lazima wazazi wetu wasikike. Na ukinyamaa igwe kiasi ya hali hiyo. Kemani
kimani dia ko yani hoti ga ko the katatiji asiari to no ginya maigwe ke aria mari to dia sio ne ma ha ko meta majani cha yetu saizi na umia sana kimani shomwa na kuambia utaachana na hiyo jinge nyoko nayo wewe ndio unaumiza watu wa sendro wewe ndio unafanya tunalia saa hii hapa kimani shomwa wachana kutumiza katikati wachana kutokatanisha na kuambia itawezekana kama watu wa sendro kutokatanisha mkiona kina nani nina kuambia utaweza kutumiza na kuambia mtenda mkiandanga sawa bishongo sawa na kuambia itawezekana na hiyo majani chai na kuambia utaenda kiandanga haitawezekana na kuna mama na kuambia hiyo gavana wema mada kaome nyinyi watu wenye mko huko tuongeleeni kabisa na kuambia iwezekane senton lazima tusikike na nikugodha kugodha tena rigi jiongee ukweli mpaka tusikike.